Mvuni Palace Hoteli ni hoteli mpya ya kisasa iliyopo wilayani Korogwe mkoani Tanga, barabara ya Dar es Salaam kwenda Arusha. Ipo Mwembeni, hatua chache kutoka stendi ya zamani ya Korogwe. Tunavyo vyumba vikubwa, vizuri na vya kisasa kwa bei nafuu, kwa malazi safi na salama, full air condition na free internet. Pia tunazo parking nzuri za magari kwa ajili ya wateja wetu. Tutatoa huduma bora za chakula na vinywaji, wahudumu wazoefu wenye kujali na kukuthamini wewe mteja. Kwa mawasiliano piga simu namba 0656368358. Mvuni Palace Hoteli, tunazingatia usalama wako na mali zako.